nako huko. Nilikuwa napitia mitandao wakati tunajiandaa kuingia kwenye kipindi Jeff na Kotinyo. Nimeona kwenye account ya Nasro bin Slum, sina hakika kama ni account yake, wametangaza ama nimeona taarifa ya kusajiliwa kwa msanii Alikiba katika timu ya Coastal Uniun. Sasa najaribu kumpigia Nasro, simu yake ipatikane. Mwambia washa simu Nasro bin Slum, ana account moja tu kwenye Instagram ambayo ni Ndio hiyo. Basi Nasro, kama unatusikia bwana, tunajaribu kukupigia uthibitishe. Awashe simu. Washa simu bwana, utuambie. Kama post, kaposti kazima simu. Ampiga nyodo. Kama kweli huisi kwamba itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sana, kwa kustiuni. Yeah, kibiashara. Yeah. Whatever the case, yani mimi nazungumzia kwa upana wake, yani itakuwa ni kitu kizuri sana kwa maana ya engo zipi na zipi, kwa maana wao jumla yao itasogea yani kwa yani kwa kasi ambayo haijawahi kusogea, kwa sababu Alikiba na kijiji hiyo lakini labda tukiondoa masiara pembeni, Alikiba ni is a proper footballer, ni mchezaji, kwa hiyo na umri yani, unaruhusu bado usione sio kwamba wanafanya masiara kama Coastal Uniun wakimsajili kweli, shughuli itaonekana. Ndio basi bwana Nasro, bwana nafikiri unanisikia, pigie simu basi niambie, ututhibitishie taarifa hii ya Coastal kumsajili msanii Alikiba. Tukiachana na